Italia mimi siwezi chukua bana kijana. Kevorai wana shiba, ngoja wapiganie simu. Kura kura ni mali ya serikali. Oh ni relief. Ari chakure ya msanda. Sasa hii gari yenyewe ya accident tunaweka vitu. Gari, wacha kuweka hapo itakuletea shida kubwa sana. Ana sukari. Uza. Oya, wahu. Kuja usikie hii. Mchele ya bure hapa. Huku hiyo. Mshere na bosho. Au ni mchele. Ana, ana, shuka karatasi. Se lo tengo que ir a Juan.